Uncle. Yeah? Nikuulize aje. Uliza. Kwani Mungu anaishi wapi? Si anaishi yuko juu. Okay. Na shetani anaishi wapi? Shetani anaishi huku chini. Ai? Na kwali mtu akikufa anaendaga wapi? Mtu akikufa Filomena anaendaga kwa Mungu. Kwa Mungu. Na si umeniambia Mungu anaishi huko juu. Okay. Mungu anaishi huko juu. Ai? Kwa hivyo ni kumaanisha mtu akikufa anaendaga kwa shetani. Kwa nini aende kwa shetani? Si ni juu umeniambia shetani anaishi na huku chini na mtu akikufa anazikwa na huku chini. Kwa hivyo anapelekwa kwa shetani. Kwa hivyo anaendaga kwa shetani. Sere wewe. Sasa unataka azikwa na huko juu kwa hewa? Kwenda huko. Nani? Ankoso unanitusi sere juu kukuuliza swali. No, yo swali, uende ulize mwalimu wenu wa Sunday school. Mimi sijui. Muulize kwa nini watu wanapigwa chini baada ya kuzikwa huko kwa hewa. Ndio waende kwa Mungu. Kwenda huko. Ticha wetu wa Sunday school ajui hiyo. Hata mimi sijui. Tutafuta namba ya Mungu tumuulize.